Haya ndiye maajabu ya mpera. Mpera ni moja ya miti ya matunda inayofahamika na wengi hapa nchini. Mti huu unazaa matunda yanayofahamika kama mapera. Asili ya mapera ni Amerika ya kati na kusini. Sasa umeenea sehemu mbalimbali nchini na duniani kote. Mmea huu kama ilivyo mimea mingine ya matunda unastawi katika hali ya hewa ya kitropiki. Hapa nchini unasadikika kuletwa na wamisionari waliotoa mashariki ya mbali kuja kueneza dini ya Kiislamu na Kikristo. Mpera ni miongoni mwa miti ya matunda ambayo matunda yake yana kiwango kikubwa cha vitamini C na A. Na inaelezwa kuwa kiwango cha vitamini C kinachopatikana ndani ya mpera ni mara 4 ya kile cha vitamini hiyo kinachopatikana kwenye chungwa. Pia mapera yamesheheni virutubisho mbalimbali ikiwemo ni pamoja na vitamini B, 2, E na K pamoja na madini ya chuma, copper, potassium na magnesium. Kwa mujibu wa utafiti uliowahi kuchapishwa kwenye jarida la Journal Human Hypertrophy mwaka 1993, ulieleza kuwa tunda hilo lina nafasi ya kupunguza kiwango cha msukumo mkubwa wa damu, high blood pressure, ndani ya mwili. Hii ni kwa sababu ya madini ya vitamini C, potassium, ambayo yamekuwa yakifanya vizuri sana katika mwili wa binadamu. Husaidia kuweka sawa msukumo wa damu ndani ya mwili. Hata hivyo, faida za mpera hazipo kwenye tunda peke yake, bali hata katika majani yake yanasaidia kukabiliana na magonjwa mbalimbali yakiwemo malaria na homa. Namna ya kuandaa majani hayo: yaoshe kwa maji safi na salama, kisha yachemshe muda wa dakika 15. Mgonjwa anywe glasi moja asubuhi na jioni katika kipindi cha wiki moja mfulizo. Majani ya mpera yanapoandaliwa kama chai, yani yakichemshwa na kunywewa, husaidia kuondoa sumu mwilini. Kwa wenye matatizo ya kuharisha, ili kukabiliana na tatizo hilo, mgonjwa andaye maji yatokanayo na majani ya mpera baada ya kuyachemsha, anywe kikombe kimoja asubuhi na jioni ndani ya siku 3. Vile vile majani ya mpera yanasaidia kuimarisha kinga za mwili kwa kuwa yana virutubisho vingi ikiwemo vitamini C na vingine. Inasaidia kuimarisha afya ya fizi, kuongeza vitamini B na A. Najua pia utakuwa umejifunza kwa kina na ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajifunza pamoja na kupata elimu za afya pamoja. Mimi naitwa Sigfried Kiawike, mpaka wakati mwingine tutafahamishana, tutajuzana kwa wingi na ukubwa wa aina yake.